وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أبنا بودي كمشكور مولا سبحانه وتعالى kwa neema nyingi ambazo kwamba ametunimesha ikiwemo neema ya uhai na neema ya kukutana katika nyumba yake katika wakati mtukufu. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotunimesha kwa neema hii vile vile atunimeshe na neema tunazozijua na tusizojua insha Allah Ta'ala. Na moja katika neema vile vile ni kuwepo katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1439, na ni mwaka wa kumbukumbu, watu kuhuisha kuleta yaliyopita katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mwaka huu wa Kiislamu ukawa unaitwa al-amul hijri, kuleta kumbukumbu za kugura kwa bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu itakuwa na mukaddima, kisha baadaye niingie kwenye mada. Na mada hii ya Dajjal haitakuwa ni mazungumzo ya kufululiza. Nimeona mada kama hii lau nitaizungumza kwa mazungumzo ya kufululiza yaweza tukapoteana katikati, mimi nikashika barabara nendao, wengine wameshuka kwenye vijiji sivyo wakaniacha peke yangu. Mada yenyewe nitaiweka kimaswali na jawabu, na maswali yenyewe ni takriban 15, lakini tutaangalia yale atakayojaliwa ili mtu akiondoka hapa amjue Dajjal kwenye mambo 15. Ikiwa hatoshika 15 basi akumbuke mimi nashika matatu na daiwa 12 mathalan, au nashika matano acha nitafute haya mengine makumi. Ama kuhusu mukaddima, dini yetu ya Kiislamu ni dini kubwa, ni dini yenye kuzungumza vitu kiukweli, ni dini ya haqaiq, na lengo lake ni mambo mawili: kumuokoa mwanadamu katika maisha ya duniani na kumuokoa mwanadamu katika maisha ya akhira. Tunapozungumza Uislamu usiuangalie kwa upande mmoja akhira, la, Uislamu unaangaliwa namna unavyoimarisha maisha ya mwanadamu duniani na inavyomuamirishia mwanadamu maisha yake ya akhira. Anapokosea basi atapata taabu duniani, na vile vile anapokosea atapata taabu akhira. Ndio utaona katika dua tunayoomba ni dua ambayo kwamba kila mtu anayoijua: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kwa hiyo sisi tutakikaniwa hii dunia tuiimarishe, tuiendeleze, uchumi uwe mzuri, watu waishi vizuri, na akhira vile vile, mazuri huku mazuri kule. Lakini mara nyingine waweza kupata mtu aona kuwa duniani ni kuishi katika hali ya duni ndio wewe umekuwa ni mu'min au ndio muislamu wa kweli kweli. La, masahaba kulikuwa na matajiri wakubwa, masahaba walikuwa wana mali, masahaba walikishi vizuri,
Masahaba wengine mafuta anayoyapaka akipita barabarani hujulikana sahaba fulani leo amepita barabara hii kwa namna alivyokuwa ajaza mafuta mazuri kwenye mwili wake. Kwa hiyo Uislamu ni dini kubwa na ni pana na ni yenye kuhudumikia mwanadamu duniani na akhira. Lakini huyu mwanadamu ahitajia kuelimishwa, kuelezwa yale ambayo kwamba ni yapi ya maslaha na yapi ambayo kwamba si ya maslaha katika maisha ya hapa na mengineyo. Ndio Uislamu ukaweka kila kitu, yale yaliyoko hivi sasa na yale yatakayokuja. Ikiwa leo mwanadamu aweza kuwa na vision ya kuona mpaka miaka 50, miaka 100, basi Uislamu umeona miaka alfu na alfu na alfu mpaka kuisha. Ukaweza kueleza mambo yaliyoko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaeleza mambo yatakayokuja baadaye, ukaeleza mpaka namna ya kumalizika ulimwengu. Yawe ni ya maisha ya kawaida, yawe ni mambo ya kisayansi. Yote haya kwenye Qur'ani yako wazi na kwenye ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Tunapoelezewa mambo ya mbeleni huwa hayatuhusu? La. Unapoelezewa mambo ya mbeleni yanakuhusu. Ima ya kuhusu kwa kuwa wajuaje bado ni mbeleni, labda yashafika, wewe tayari umo, ni hujayaona. Na lingine ni kupass information, transmission ya information. Mimi niko na information, sasa nimpe mwenzangu na mwenzangu ampatie mwenzake. Kwa hiyo pia ya kuhusu wewe katika kuhami ajial, generations zinazokuja. Na katika tuloelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii mada ambayo kwamba tutakayoizungumzia, ni mada ya Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo la hatari ambalo kwamba alolieleza isipokuwa ameeleza wewe Muislamu uwe vipi. Sio tumetishiwa peke yake, jamani kuna kadhaa litapatikaniwa tukawachwa gizani. La. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo ambalo kwamba ni la hatari alikieleza wewe Muislamu ufanye nini katika jambo hilo la hatari. Likiwemo hili la Dajjal, tutaona hatari yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulekeza tufanye nini. Je, tusubiri mpaka tumone Dajjal huyo? La. Utayaona hata maisha yetu ya kawaida tunayoishi, kuna mambo mengi ambayo kwamba tunayafanya na mara nyingine labda tuna hakika haswa hatari haitokuja, lakini ni procedures lazima ifanyike. Kuvaa belt hailazimu ajali itapatikaniwa. Na mara nyingine aweza kwenda kwenye barabara kwa spidi ndogo, barabara nzuri na hakuna magari, na vile vile ikawa wewe ni uvae belt. Tukitaka kunywa maji na soda na mengineo, straw, tena straw za siku hizi, ile kuchukua ijraati zaidi, procedure zaidi, paka zimfinikwa pia hizo straw, ili ule mwenye duka akishika sijaka kupatia jams ukala zile jams za vidole vake. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo ambalo kwamba alolitaja ametuwekea himaya, namna ya mtu atakavyojihami na lile jambo, iwe limekuja iwe halijaja, kama tunavyoyafanya katika maisha yetu ya duniani, basi maisha yetu ya akhira ni ahaku wa aujab. Umma wa Kiislamu kwa hakika waishi katika fitna kubwa sana. Na fitna tuna aina mbili. Kuna fitna ambazo kwamba zinaitwa fitanu shahawat, watoto, mali, wanawake. Hizi ni fitna. Mtu akipata mali mida amebadilika. Mtu alikuwa ni mzuri msikitini, msema kweli,
Qur'ani amepata mtoto amekuwa hakuna mrongo kama yeye. Atefuta pesa hizi na hizi za kumfurahisha mtoto, atefuta pesa za kumnunulia mobile atasema fees. Ndio yaliyoko siku hizi. Atefuta nguo zaidi aweza kusingizia ugonjwa. Ni fitna mtu akipata watoto. Aweza kuwa sasa ni msemaji urongo. Wanawake hayataki kushereheshewa. Na fitna nyingine ni fitanu shubuhat. Fitna za shubha. Ikiwemo Dajjal. Atakuja kwa sifa ya kujifanya ni Mungu, na watu watakuwa na shubha hiyo, huu ni Mungu si Mungu, na wengine watamkubali waondoke katika dini, wataingia katika fitna kama hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwa ahadith kadhaa fitan nyingi, lakini nimeona nishike hadithi moja ambayo kwamba yenye kugusa suala la Dajjal, na vile vile lenye kugusa hii akhiru zaman kulingana na mada ilivoka. Na nimeona hadithi takauchukuana katika makam haya ni hadithi sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, badiru bil a'mali sab'a hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufsida au haraman mufannida au mautan mujhiza au ad-dajjal fa sharrun ghaibun yuntadhar au as-sa'ata fas-sa'atu adha wa amar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na sahaba akawaambia, sasa hakuna tena kingine chenye kusubiriwa, ni mambo masaba yakija kiyama kimekuwa tayari. Na tutayaona katika mambo masaba haya matano tayari, lakini mawili ndio ambao kwamba tunaoyasubiri. Madamu matano tayari na linalofuata baada ya matano ni Dajjal haliko mbali, ambalo kwamba la Dajjal ni namba sita, kisha la kiyama kusimama ni namba saba. Lakini haya mambo masaba kimimi nilivyoyaangalia nikayatia kwenye kategori tatu. Kategori ya kwanza ni mambo yenye kuhusiana na kutowepo usawa katika uchumi. Uchumi usipowekewa siasa nzuri, maskini aishi vizuri na tajiri aishi vizuri bila ya kudhulumiana, bila ya kupatikana maskini wa hali mbaya sana na kupatikana tajiri wa hali mbaya, ndio tulivyo sasa. Tajiri tajiri, ukisikia mapesa aliyoko nayo wewe mwenyewe washangaa, yapatikaniwa vipi haya mapesa? Mtu amefanya biashara miaka 10, miaka 20, miaka 30, amekuwa ni ana mabilioni ndani ya akaunti yake. Na huyu mwingine amefanya kazi miaka 20, 30, 50 bado adaiwa. Sio ana pesa, adaiwa. Hii ni ukosefu wa tawazun. Siasa za uchumi hazijakaa sawa sawa. Hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja kwa sura mbili. Sura ya kwanza faqran munsiya. Ni watu watakuwa katika ufukara ambao kwamba sasa umempelekea kuisahau dini. Ufukara wenye kumpelekea yeye aweze kusahau dini. Badala ya huu fukara ndo akumbuke dini zaidi, kwa sababu ndio mwenye time. Yule tuseme yuko busy wewe. Lakini vile alivofika katika hali mbaya, imekuwa dini sasa haimo tena ndani ya kichwa chake. Ndio maana Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, kada alfaqru an yakuna kufra. Huu fukara umekaribia kuwa ni ukafiri. Yani weza ukamtoa mtu katika dini na akaenda kwenye ukafiri. Au akawa yuatenda matendo ya kikafiri pamoja na kuwa yeye ni Muislamu.
Na hilo taliona liko, Muislamu yofanya kazi ba, tunao. Muislamu yofanya kazi zariba, hajali. Muislamu yuko hoteli, ambao kwamba haina nidhamu ya Kiislamu, yuko stoi, waisabu kreti za bia ziloingia, na zilopungua zikanunuliwe. Wasichana, wanawake, wenye kufanya machafu, kwa nini atefuta kula, bali kuna familia ambazo kwamba twazijua zaishi kwa kuwatuma wasichana kwenda kuuza mwili wao kuleta chakula ndani ya nyumba. Na hili jambo twalishuhudia, hili limeshakuwa, hili ni kwa sababu ya siasa ya uchumi haiko sawa sawa. Kisha akafatanisha na nyingine, au ghinan mutghia, huku kuna fakran munsia, ufakiri wa hali mbaya, na upande wa pili kuna ghinan mutghia, utajiri ambao kwamba umeruka mipaka. Kwa maana mbili, ima ana pesa nyingi zimeruka mpaka yeye mwenyewe labda una ajabu, mimi nafikaje hapa, au vile vile ni tajiri amekuwa sasa yeye hajali tena dini, kuswali au nanza hawa watu wa makofia na makanzu, yeye ni mtu wa suti sasa, khalas kuingia msikitini hawezi, yani si mahali, si environment yake. Environment yake ni mahali pa tiles na ma AC, na ukiingia viatu zawekwa hivi, huku wakaa hivi, huku kuna nidhamu hii. Amekuwa yeye quality yake eti haingiliani na misikiti. Amekuwa yupatiliza mali yake aliyoko nayo kufanya machafu yasiokuwa na hesabu. Leo wangapi mabarobaro twawajua kwa majina haswa, kila wiki lazima we Dubai, ndani ya Mombasa, ndani ya Nairobi, tena kabisa Jumamosi ustadhi hunipati kuwasiliana Jumatatu, mimi kila Jumamosi nenda Dubai. Hebu niambie enda kufanya nini Dubai Jumamosi na Jumapili? Hii ni ghinan mutghia, yani huyu kwa mwezi karibu half million yapotea kwa kupanda ndege kwenda kustarehe, bali ni zaidi ya half million. Hii ndio ghinan mutghia, na leo tumeiona twaishi nayo. Ghinan mutghia vile vile inakuja katika section ya wafanyabiashara wasojali afya za watu. Yeye ni utajiri, atafuta utajiri hajali. Kitu hichi cha dhuru hataki kujua. Ndio mwida wasikia kitu hiki cha dhuru mara chatakana kuondolewa kwenye soko, mwida hichi kimezuiliwa, mwida hichi kimekuwa kwa vilema babalema bwana wakubwa, mali ni yao, basi waandikiwa usivute yaweza itadhuru afya yako, usivute itadhuru afya yako. Onyo. Sasa waiuzia nini? Waiuzia nini? Ikiwa mifuko leo tumekatazwa kwa sababu ya dhuru, lakini kwa sababu mifuko si uchumi wa wale kina mutghia, na hii ni ya wale kina mutghia, ndio hii kabakia, hii kawaondoka. Ghinan mutghia, isojali afya za watu. Leo madaktari wangapi wameua watu, watu pamoja na kuwa kifo ni hukumu ya Mola subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kutojali, ku overlook ile kazi yake ambayo kwamba yuifanya. Ametoa dawa sio, wasikia huyo ametoa tiwa makasi ndani ya tumbo, huyo ameatiwa hili, huyo ampatiwa dawa sio, huyo amambiwa na moyo hana moyo, yani utakuta ule uharibifu kwa sababu ya utajiri wa watu waliokuwa nao. Hawajali tena afya za watu, masipitali hayajali afya za watu. Hiyo ni katika sampuli za ghinan mutghia. Kwa hiyo haya mawili ya husiana na uchumi. Kisha mawili yanahusiana na health, mambo ya kiafya. Mambo ya kiafya ni mambo muhimu kwa mwanadamu. Ukiwa huna afya, ibada haziwezi kuwa sawa sawa, kazi huwezi kufanya sawa sawa. Kwa hiyo utakuta katika dini uko nyuma, katika uchumi uko nyuma. Zote mbili, afya ni kitu muhimu. Bila kutaja makampuni, lakini najua moja katika makampuni zilioko Kenya
huwa zina vitengo haswa wa kutoa huduma za kiafya nchini. Maki kitaja jina nitaambiwa na market, ndio maana sitotaja jina. Lakini huwa wana kitengo maalum na msimamizi na mabudget kusimamia hospitali, kujenga, kutoa madawa. Na niliwahi kuonana nao. Nikawa nauliza kwa nini mafanya jambo kama hili? Asema kulinda uchumi. Sio ataka kumlinda mwanadamu, la. Yeye yuko pale kulinda uchumi. Wasema tukipata afya nzuri kwa watu, biashara itaendelea vizuri. Toib la bas. Lakini almuhim tufahamu ya kuwa masala ya afya ni kitu muhimu. Kunapokosekana tawazun na siasa nzuri ya kiafya, basi huleta mashakili. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akayazungumza. La tatu akasema maradhan mufsida. Maradhi yenye kuharibu. Maradhi yenye kuharibu si kuumwa na kichwa na mafua. Yale ni maradhi ya zamani. Watu zamani wagonjwa na homa na mafua. Tuneni tukamwangalie maskini mgonjwa. Hajatoka. Ana nini? Ana homa. Lakini ndo siku hizi hata ukimwambia mtu na homa hata hajali. Ajua huyu bado ana afya huyu. Maradhi ya siku hizi figo zimefeli. Moyo una valve ambapo kwamba hazifanyi kazi sawa sawa, zataka na kupelekwa operation. Ana kansa. Damu haitoshi, yakauka ndani ya mwili. Maini hayako sawa sawa. Wewe ukisikia maradhi, watu siku hizi hawazunguzi tena masala ya mafua na mengineo. Imekuwa ni maradhan mufsida. Ni maradhi yenye kuharibu ule mwili na kuumaliza. Haya yote yatokamana na hili la nyuma, ghinan mutghia. Huyu tajiri ukiangalia vizuri ndiye aliyeruka mipaka akasababisha hizi ghinan mutghi, maradhan mufsida. Ametuletea pollution, tumekuwa tupate hewa nzuri, yalituletea madhara. Imekuwa zakula za mikebe na mingineo ili wapate wao pesa, sisi twadhurika. Kabla ya wiki mbili kwenye BBC wametahadharisha kwa mashamba makubwa ya ulimwenguni. Mashamba makubwa ya ulimwenguni huwa yamilikiwa na hawaki na ghinan mutghia baadhi yao. Kwa mashamba makubwa ulimwenguni yenye kulisha ulimwengu yanamalizika fertilizer yake na ile ardhi hazitozaa tena. Kuna hatari ya njaa kubwa itakayokuja kupata ulimwengu. Kwa sababu ardhi hufa, wakulima kama wajua hilo, wakulima wajua na sisi wengine tujue. Chukua hata nyumbani, weza ukafanya hata nyumbani, chukua mkebe, tia mchanga mzuri na uwe una mbolea nzuri, meza vitu pale ndani kisha ziwe, lakini ni vitu si za kudumu, si maua yani. Tia hata kama ni ngano, zikikua zitoe, tia ngano tena, zikikua toa, tia ngano tena, hazikui. Kuisha mchanga, umemalizika mineral zake. Sasa ndilo ambalo kwamba lilioko leo ulimwenguni. Wamesema kuna njaa kubwa na hii ni ripoti ya toka United Nations. Ni watu wamenisoma hilo jambo wakaliona. Kwa hiyo hawaki na ghinan mutghia ndio watuletea maradhi sasa mufsida. Kawaulize maradhi ya figo yaletwa na nini, utakuta ni style ya chakula tunavyokula si vizuri. Mbali kula kwa uroho, mbali na chakula chenyewe ambacho kwamba hakina afya. Kabla kuanzia tembe ni dawa, mpaka kukua ni dawa, mpaka kwenye pakiti hutiwa ni dawa. Wewe la dawa tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo ni haraman mufannida, ni uzee wa kupiswa. Na tukizungumza uzee wa kupiswa, uzee zamani wa kupiswa huanza kuanzia miaka 60, 70 huko 80. Lakini siku hizi vitoto vya miaka 20 vimpiswa. Atafuta mobile iko mfukoni mwake. Atafuta chupa ya maji, kumbe yeye mwenyewe ndo ameishika kaiweka. Yaani wamekuwa hawajielewi. Na hilo utaliona. Labda na sisi wengi tumeshaanza kupiswa pole pole. Lakini huu ni moja katika mambo yanakuja. Mambo ya kupiswa. Kwa hiyo kupiswa huku tusichukulie kwa ule uzee peke yake. Tuchukulie kwa umumu ya maana ya uzee. Mkali, hamunilishi na yehulishwa. Azungumza story utafikiri CD
imejam arudia akirudia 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 utafikiri ukanda umejam story ile ile mara 10 mpaka wewe wachoka kusikiza story kama ile. Haya ni ishara za mufannida, na haya utayaona na sisi mara nyingine. Mtu atakaa kutolea shakwa ataikariri, akuletee kwa rangi yellow, kisha kuletee kwa rangi ya blue, ni hilo hilo, akuletee kwa rangi ya green, akupagoa ukimaliza sazi mash, ni hilo hilo moja. Kana kwamba huyu anayekusikia kama wewe. Haya yote ni hali ambazo kwamba zinasababishwa na afya. Afya isipokuwa vizuri inaleta maradhan mufsida, na inaleta pia vile vile haraman mufannida. Kwa sababu masala ya kupiswa ni ubongo, na ubongo ilmu ya hawa madaktari wa neurologist imeendelea kwa kipimo kikubwa sana. Wanajua mahali pa kula, mahali pa kupa memory, mahali pa hivi, wanakufanyia MRI, wanajua hii mahali pana mushkila, wapatiwa dawa hii, kula chakula hichi, protein nyingi zinaleta bongo vizuri, vitamins, mambo yanajulikaniwa, lakini huyapati sasa kwa sababu ya haya ya nyuma. Kwa hiyo ukiangalia hii hadithi ni hiki cha za hichi, hichi cha za hichi, na hichi cha za hichi, na kuendelea. Baada ya mambo mawili kama haya ambao kwamba yenye kuhusiana na afya, na afya iwe ni ya mwili ambao kwamba ni maradhan mufsida, au ya akili nao ni haraban mufannida, inakwenda kutuelezea kategori ya tatu, nao ni mwisho wa ulimwengu. Mwisho wa ulimwengu nayo ni mambo matatu. La kwanza ni mautan mujhiza, ni mauti ya kushambulia. Tumeswali naye alfajiri, ndio yo mautan mujhiza bana, kabla ya masaa mawili napishana naye bana, hata nikamsalimia alikuwa kwenye gari, ndio mautan mujhiza. Nimezungumza naye kwa simu bana na tukaagana vizuri, mautan mujhiza. Na haya tutayaona yameenea siku hizi, mtu mumekaa naye vizuri, mwida ghafla wamona ametuata, yakiwemo namna hiyo au yakiwemo ya accident, mtu umemwaga ameondoka, patika na accident, watu 10 20 hao wameondoka mara moja, huku wamemwaga na kule watu wamsubiri kumpokea. Kisa ambacho kwamba kilipatikana Malindi haswa kabla ya miezi 4-5, mke amemwaga haswa mume wake, amkwenda naye mpaka kwenye gari, mume ameondoka na gari, amesafiri, siku yuarudi amempigia simu, naja, akija maiti amekufa ndani ya gari. Wahakadha hukumullah. Haya ndiyo mautan mujhiza, mtu atakikaniwa ajiandae na hali kama hii wakati wote. Baada hiyo mautan mujhiza, hii ni namba 5. Namba 6 yake awid dajjal, au huyu dajjal. Lakini haikukoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fasharrun ghaib, hii ni shari ambayo kwamba imejifinika, haiko kwenye macho hivi sasa, halijafanyika, muntadhar, yasubiriwa ije kutokezea. Na hii ndio ni maudhui yetu, jambo la 7 au saa, au ni kiyama sasa. Fasaatu adha wa amar, na hichi kiyama ndicho chenye kutisha zaidi, na ndicho ambacho kwamba chenye uchungu zaidi. Haya mambo yote, wewe ukifa kifo ni uchungu, kifo cha tisha, lakini as-sa'atu adha wa amar, kule ndio hali ni mbaya. Sasa moja kwa moja tuzungumze dajjal. Hii ni hadithi yenye kutufungulia maudhui yetu. Swali la kwanza, kwa nini tumzungumze dajjal? Kwa nini tumzungumze Dajjal? Ana umuhimu gani? Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna fitna kubwa. Fitna kubwa, fitna ni nyingi. Lakini hakuna fitna kubwa itakaowapata umma kama huu kama Dajjal atakapokuja kudhihiri. Kwa hiyo ikiwa wewe wafanya jambo lolote nyumbani kwako, kuogopa fitna ya mwizi, kuweka geti la chuma, kuweka makufuli ya ghali, kuvaa mabelti, kuogopa fitna ya kufa,
kuvaa vizuri, kuogopa fitna ya baridi ukawa mgonjwa, basi na kuna fitna kubwa kushinda yote hayo unaotasawara, ambao kwamba aliotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa na maswahaba kuwaeleza Dajjal, akawaambia huyu Dajjal atakapokuja ni fitna kubwa, basi akija na mimi nipo, niwachieni mimi nitapambana naye, ana hajijun, mimi nitapambana naye. Lakini akija na mimi sipo, kila mmoja hajiju nafsi hii, kila mtu ajitetee mwenyewe. Sasa tutajitetea vipi? Ni tumsome. Ndio maana tuamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna nabii alotumilizwa isipokuwa alikiwahofisha kaumi zake kuhusu Dajjal. Yani Dajjal si wa kuzungumzwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa vile Mtume ni wa mwisho, hakuna nabii mwingine baada yake, ndo akawaambia kuwa huyu mumsubiri sasa, kwa sababu hakutokea nyuma kwa manabii waliopita. Lakini manabii wote wa nyuma walikitahadharisha kaumu zake na mtu kama huyu. Kwa hiyo ikawa ni mtu muhimu, watu wamuelewe, ndio tukaweza kumweka na kumzungumza. Suala la pili, Dajjal ni kitu cha hakika au ni story? Kwa sababu hadithi ziko, lakini kuna baadhi ya watu wanaitakidi ya kuwa la, Dajjal ni story ya kutengenezwa kuwatia watu hofu. Na dalili ya ukubwa kuwa habari kubwa kama hii, kwa nini haikuja kwenye Qur'an? Dajjal tukizungumza mpaka sote twaogopa, kisha hakutajwa kwenye Qur'ani? Hii habari si ya kweli wanavudai. Lakini hili ni swali namba 15, shubuhat za kuhusu Dajjal. Sasa ufupi wa hapa, Dajjal ni kiswa cha hakika kitapatikaniwa, wala sivyo kama wanavodai baadhi ya wataalamu wa Kiislamu. Si wataalamu wasokuwa Waislamu, wataalamu wa Kiislamu akiwemo Dr. Ibrahim Adnan yuwapinga kiswa cha Dajjal, akiwemo Dr. Zaghlulin Najari yuwapinga kiswa cha Dajjal, na kadhaa katika alam ambao kwamba wanapinga kiswa kama hichi, na wanasema hata kama ipo katika Sahihi al-Bukhari kuna kitu cha makosa kimefanyika, kama wengine walioingilia Sahihi al-Bukhari wakadhoofisha hadithi ndani. Ni hizo hizo sampuli za hawa. Kisha vipi jambo lilotahadharishwa na manabii wote, iwe ni kutishiana isiwe ni jambo la ukweli, kutapatikaniwa? Swali la tatu, huyu Dajjal ni mtu au ni lifestyle fulani? Yani kutakuja maisha ya namna fulani ndio huo Dajjal umepatikaniwa, au ni mtu atakuja kuwa huyu hapa Dajjal, tutaweza kuappoint fulani ni Dajjal? Kwa lugha nyingine, Dajjal ni nchi, ni siasa, ni environment fulani, ni maisha aina fulani, au ni mtu tutamuappoint yule pale? Baadhi ya watu wanasema Dajjal si mtu, ni marhala ya hali ya maisha yatakuwa katika sura fulani. Yani mathalan hivi sasa tunavyoishi, uchumi waweza ukaupeleka wewe au wapelekewa? Uchumi wapelekewa, na Dajjal atakuwa kiupeleka uchumi. Ukimkataa atakufanya fakir, na ukimkubali atakufanya ghani. Yani ukimkubali Dajjal atakufanya uwe fakiri hali ya mwisho, na ukimkubali atakupatia utajiri mkubwa. Sasa wanasema hiyo ndio hali tuliyoko nayo. Wewe ukikorofisha nchi fulani utagandamizwa mpaka umalizike, ndio huo Dajjal sasa. Lakini twasema la, Udajjali kama vitendo yaweza kupatikaniwa,
Lakini Dajjali anaizungumziwa kama mtu yupo na atakuja. Kwa lugha nyingine, haya yanayofanyika ni maandalizi ya huyo Dajjal akija asipate kazi kubwa. Kwa hiyo hawa walioko hivi sasa ni watumishi wa huyo Dajjal, kwa kuisahilisha kazi atakayokuja kuifanya. Lakini Dajjal kama mtu atakuja katika wakati alopangiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Swali la nne, je, yupo au atazaliwa? Yani yupo tayari hivi sasa au atazaliwa? Kuna wachache katika ulama wanaosema Dajjal atakuja kuzaliwa. Lakini ulama wengi wanatia nguvu ya kuwa la, Dajjal yupo. Lakini amefungwa. Tuasubiri atokeze. Ikiwa yupo, yupo kuanzia lini? Hili la yupo kuanzia lini halijibiki kwa urahisi. Lakini kwa lugha nyepesi, yupo kwa vile hivi sasa tuko mwaka wa 1439, Dajjal yupo zaidi ya miaka 1400. Je, huko nyuma alitokezea wapi, alizaliwa wapi? Hilo huwezi kulithibitisha kwa urahisi. Basi huu Dajjal akija atakuwa nkizere sana. La, masala hayo ya umri kumaintain ni jambo ambalo kwamba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si zito. Kuna watu watatu wamepatiwa umri mrefu. Iblis na hajazeeka, bado yafanya kazi vile vile. Wa pili ni Nabii Allah Isa alayhi salam. Huyu pia amepatiwa umri mrefu, mpaka leo yupo. Na atakuja wakati wa huyu Dajjal. Na watatu ni yeye huyu Dajjal, pia ni katika waliopatiwa umri mrefu. Na mwili wao kutoharibika kuwa mzee, hilo pia sigeni. Ashabul Kahfi wamekaa miaka 309. Chakula cha Uzair, wata mtu chakula, wewe niwekee chakula siku mbili tu, kama huna friji kitaharibika. Na kama una friji, haniwekee chakula miaka 100 ndani ya friji kama hakitokuwa na poison. Lakini Uzair chakula chake kiliwekwa kwa miaka 4, lam yatasanna, hakikuoza, hakikuharibika. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu yake ajua kumfanya Dajjal abakie, ajua kumfanya Nabi Allah Isa abakie, na ajua kumfanya Iblis abakie. Taib, kwa nini twasema kuwa ni miaka 1400 kwenda nyuma? Kwa sababu tuna hadithi sahih mbili, na zote za sheria Dajjal alikuwepo, pamoja na kukhtalifiana ni Dajjal yupi katika hizo hadithi. Hadithi moja yasema Dajjal wakati wa Mtume ndio yule sahaba alikiitwa Swafi. Kuna sahaba alikiitwa Swafi ibn Sa'id. Na Ibn Umar, Sayyiduna Umar, hawa siku zote wakionana na Swafi huwa hawaelewani. Wakimwambia wewe ndio Dajjal wewe. Kwa sababu alizaliwa kwa lina jicho moja, kama tutakavyokuja kuona alama za Dajjal. Lakini kuzaliwa kwa jicho moja haimaanishi ushakuwa Dajjal. Haipiti mwaka miaka miwili utakuta kwa tumwa mapicha. Kuzaliwa mtoto ana jicho moja, Saudia imfanyika, Pakistani imfanyika, India imfanyika, mpaka watu wasema haya Dajjal huyo yuaja. La, hailazimishi kuwa mtu amezaliwa hivyo awe ndiye ni Dajjal. Lakini huyu Ibn Umar aliingiwa na wasiwasi sana na huyu. Siku moja alikutana naye barabarani. Basi zikampanda Ibn Umar. Akamwambia wewe, kitu gani kimekufanya wewe na jicho moja, kuanzia lini?
Huyo akamwambia sijui. Akamwambia hujui? Jicho lako hujui kuanzia lini limeanza kuwa moja wewe? Ile kukasirika Ibn Umar, basi huyu Safi akafura. Mwili kufura kama bofu, hadithi sahih. Akafura mpaka kaijaze ile barabara. Alipoijaza akamtolea sauti Ibn Umar, akamwambia ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumuumba Dajjal hata kwa hiyo fimbo uliyoko nayo, yani kama kumtia machungu, Dajjal aweza kutoka kwako kamwe. Zikampanda Ibn Umar, akaichukua bakora yake akamtandika, akampiga mpaka ikavundika yote. Akarudi zake nyumbani kwa Hafsa, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye alipotulia akaambia, wewe ulimpiga mpaka fimbo yote ikavundika. Akaambia, Hafsa, jamaa waniambia mimi nilimpiga kwa fimbo mpaka ikavundika, lakini sikumbuki kamwe kumpiga na fimbo. Na huyu Safi alipata sana mtihani kama huu, ilibidi atoke Madina aende zake Maka, kwa sababu yeye alikuwa azijua alama za Dajjal. Akiambia watu, jamani, Dajjal hukaa Maka, yani mimi si Dajjal, ni wateni. Akirudi tena Madina akamwambia, jamani, mimi si Dajjal, kwani Dajjal hukaa Madina? Na Mungu akamruzuku na mtoto. Jamani, Dajjal huzaa. Akawa hulalamika, lakini baadhi ya maswahaba walishikilia kwa huu ni Dajjal mpaka kufa. Na akaswaliwa na akazikwa. Na alizaa mtoto aitwa Amara, na huyu Amara ni katika watu ambao kwamba Al-Imam Malik alipokea hadithi nyingi kwa huyu Amara. Kwa hiyo hizi zote za sheria kana kwamba huyu siye. Lakini ni hivyo, alikuwa ana sura za kidajali, ndio hii hali tunaozungumza. Tukiona hali ya kidajali ni hali ya kidajali, lakini dajali tumsubiri. Kama huyu ametoka na shape ya dajali, lakini bado dajali tumsubiri. Hadithi ambayo kwamba inaoeleza kwa wazi na ndio ambayo kwamba ulama wengi wametulia nayo ni hadithi ya Tamim Ad-Dari. Huyu Tamim Ad-Dari yeye alikuwa ni mnaswara akasilimu. Siku moja wakawa na safari ya baharini. Kaja upepo, mawimbi, ikawatatiza, wakatekwa, wakapelekwa kwenye kisiwa. Waliposhuka kwenye kisiwa, wakamona mtu ambaye kwamba amejaa nyele, hatambulikani ni mwanamume au ni mwanamke. Hajulikani mbele wala nyuma. Amejaa nyele vizuri. Akawatolia sauti akawaambia, nyinyi, kuna barobaro hapa yuwataka, ana habari ataka kuzijua kutoka kwenu. Wakamfuata wakaonana na huyu barobaro. Barobaro mwenyewe Tamim Ad-Dari asema alikuwa amefungwa macheni. Akawaambia, nyinyi mtoka Jaziratul Arab, mtoka Middle East, sehemu za Arabuni hizi? Akamwambia, naam. Kuna mtume ametumilizwa kutoka kwa Waarabu? Akamwambia, naam, yupo. Akamwambia, basi muaminini huyo. Muaminini. Akamwambia, kuna mto wa Tabaria, upo? Akamwambia, naam, upo. Tutakuja kueleza baadaye mto wa Tabaria. Akauliza baadhi ya maswali. Baada ya kuuliza akamwambia, basi mimi ndio ni Dajjali, na karibuni nitadhihiri. Hao wakarudi zao Madina bila ya kusumbuliwa, kwa sababu kazi ya kusumbua ilikuwa bado. Time ana time frame yake naye yuenda nayo. Waliporudi Madina, huyu Tamim Ad-Dari akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, kumetokea amri kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Kumbe huyu Tamim Ad-Dari yuko safarini, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba yuwaelezea kisa cha Dajjal. Sasa ikaambatana baina ya kisa na watu wa ushahidi. Pale pale akatoa matangazo, maswahaba wakusanywe. Maswahaba wakakusanywa. Walipokusanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu Tamim Ad-Dari ametoka safarini na amepata jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na sisi tuko Madina Taiba,
mtume alikuwa ameshika bakora akaipiga mara tatu, hadhihi toiba, hadhihi toiba, hadhihi toiba. Kwa hapa ndio state house ambao kwamba dajjal hataingia. Ikawa kiswa kama hichi, tayari kuna watu ambao kwamba waliomuona huyo dajjal. Ndio maana tuasema dajjal ameshazaliwa na yupo kabla ya miaka 1400. Swali la tano, huyu dajjal ana sifa gani za kimaumbile ili ukimwona uweze ku-identify huyu ndiye? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja sifa kama hizi na hadithi ni sahih. Na hapa mimi nitakimbia kusudi kuzitaja hadithi kwa Kiarabu kuhifadhi wakati. Lakini hadithi ziko takriban 20 na haya ninayoyaeleza yote hadithi zake ni sahih. Hizi hadithi ziloeleza umbo la Dajjal zimegusia sehemu tatu. Mwili in general vile ulivokaa, na kichwa na uso. Haya mambo matatu ndio hadithi kila utakavotembea utaona yarudi katika kueleza mwili, kueleza kichwa na kueleza uso. Na utakuta ndio sehemu rahisi za kujuana, ama zisokuwa hizo kama tungeengelezwa kifua itabidi tumfungue shati tumwangalie. Ungeelezwa mgongo ibidi tupasue tumwangalie, lakini tukaelezewa vitu ambazo kwamba mtu yoyote aweza kuziona. Kuhusu mwili, la kwanza ni mwanadamu, si jini wala si mnyama. Ni mwanadamu mwenye mifupa na damu na nyama, ni mwanadamu. Kwa dalili ya kuwa Nabi Allah Isa atakuja atamuua kifo cha kumpiga kwa mkuki. La pili ni barobaro. Kwa hiyo sio kizere. Kwa hiyo utamwona tu ni mzee na huu ni barobaro. Kwa hiyo ni mwanadamu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni barobaro. Ndio hayo tukasema sasa ni miaka 1400 lakini bado ni barobaro. La tatu mfupi. Na usianze kujihisabu wewe, hii mwatie yeye si wewe. Maana wewe kwenye mimba robaro, mimi ni mfupi ukaanza kujipeleka la. Kwa hiyo ni mwanadamu, ni barobaro, ni mfupi. Kisha amejaa. Si chembamba, amejaajaa. Kisha ni mweupe. Kwa hiyo Afrika hawamo. Ni mweupe. Kwa hiyo hii tabaki ya Europe na Asia na Middle East kule. Huku kushatoka. Hii ni sifa ya tano ambayo kwamba ya mwili. Tukitoka hapo twende kwenye kichwa sasa. Kwa hiyo hizi sifa tano za mwili. Mwanadamu, barobaro, ni mfupi, kinenenene na ni mweupe. Ama kuhusu kichwa, atakuwa ana nyele za singa lakini za msokoto. Wajua nyele singa kuna zile za kumwagika na kuna zingine zina roll, zina msokoto namna hii. Sasa nyele zake za singa huyu zitakuwa za msokoto. Ndio utakuta hizi nyele za msokoto kwa mabarobaro ni udajali umeanza. Watoto siku hizi utakuta wote waenda masaluni haswa mtu anaenda kutengeneza nyele zake za kidajjal. Vile vile hizi nyele zitakavyokuwa zimekaa zitakuwa zimekaa katika sura ya kusukwa. Utakuwa kuna mistari namna hii. Yaani ni nyele zimesokoteka kisha zimekaa kuna line zimetokezea. Ndio hiyo hubukan hubuka katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hubukan hubuka ni kuwa kuna mistari. Ukitoka kwenye kichwa ukienda kwenye uso, huyu mtu atakuwa ni kipofu. Dajjal sivo vile inavochorwa katika baadhi za vitabu.
au zinavotumwa kwenye WhatsApp au kwenye website yoyote kuwa ni jito moja. La, Dajjal hana jito moja, Dajjal ana mawili. Lakini jito la kulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jito la yamin ni tafiah kwa hamza. Na jito la kushoto ni tafia kwa ye. Kuna tafia na tafia. Jito la kulia limefungika kabisa, halioni. Lakini jicho la kushoto limerudi chini kidogo na ni dhaifu, halioni vizuri. Kwa lugha nyingine, macho yote mawili yana mushkila, lakini jicho moja limefungika na jicho moja halikufungika kamili na linaona kwa udhaifu. Hiyo ndio macho yake yalivyo. Lingine lilioko katika uso wake, kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza yasema kuna kaf na fe na re. Kaf na fe na re. Yani Kiswahili au kaf na faun na raun hivyo. Riwaya nyingine yasema la, sio herufi, ni maandishi kamili. Kafara. Sio kafirun, kafara. Lakini haya maandishi haitakuwa yaonekana na kila mtu. Hizi sifa zingine tulizozieleza kila mtu ataziona. Lakini haya maandishi atakayoweza kuyaona ni mu'min peke yake. Awe mu'min huyo ni msomi au si msomi. Yani ajua kusoma au hajui kusoma, ajua kuandika au hajui kuandika. Lakini hili la kafara ataweza kulisoma na ataliona, amjue huyu ndiye Dajjal. Hapa kuna nukta muhimu, masala ya kiakida, ambao kwamba pia yametiwa katika syllabus za madrasa nyingi na ilitiwa katika syllabus ya Kenya tukaikataa ikaondoshwa, kumfanya Mwenyezi Mungu ana mwili. Mimi maoni yangu naona hii itikadi ya kumtia viungo Mungu ni marhala ya kumkubalisha na kumtangaza Dajjal akija watu wasioni ajabu. Tayari psychologically ameshaandaliwa yule mtoto. Mungu ana mikono, Mungu ana mundwi, ana saq. Mungu ana hivi, Mungu ana hivi, bali imefika hadi katika vitabu vingine vaeleza ya kuwa Mwenyezi Mungu yamkuru, yuwafanya vitimbi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe amesema wayamkurullahu. Wanasema kuwa Mwenyezi Mungu yuwatukana. Kwa nini? Kwa sababu amesema kwenye Qur'ani masha'in binamim na mengineo. Yani wanampa Mwenyezi Mungu mbali na kusoma ilmu ya lugha balagha na aliyomo ndani ya balagha. Hawataki kujua balagha. Wao tamshi lilivyokuja wambandika nalo Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa ikiwa mtu ataenda kwa mwendo kama huo, na Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu na hushuka, kushuka kama kutoka kwenye mimbar, kushuka chini, yani wanamfanya Mwenyezi Mungu ni jismun, ambao kwamba hiyo ni mukhalif kwa akida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na hilo liko wazi na vitabu venye kupinga hilo pia vimerudishwa. Sasa nukta kama hii ya kumfanya Mwenyezi Mungu ana viungo, hii hadithi pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema huyu Dajjal msimkubali kwa sababu yeye ni awar, yani yuona na jicho moja, na Mungu wenu si awar. Ukitaka kuleta mafhum kwa Mungu wetu ana mato mawili mazuri, mtie sasa viungo, bado na mato pia atiwe. Yani kila tamshi
ukilisugua sugua kumpa Mwenyezi Mungu kiungo, utampa viungo vote. Kisha siku ya kiyama akija na hizo viungo vote, ndo umwambie Mungu, lakini sisi tumesoma kwenye Qur'ani, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wewe ulikuwa uje na uso peke yake, hii mikono inatoka wapi? Ukienda kwa hii akida ya viungo ni hatari. Mwenyezi Mungu hayuko juu wala hashuki wala hana mikono wala hana miguu wala hana chochote, laisa kamithli hii shay, mlango ufunge na mbali. Na ndio akida ahli sunna, hawaingii katika vitu kama hizi, wanaziachilia, yaitwa tafwidh. Ikiwa huwezi tafwidh, fanya ta'wil. Lakini akida ya tajisim haiko katika ahli sunna wal jamaa. Yani vilma kama hizi zinapokuja viwachilie. Lakini unaposema Mwenyezi Mungu yuashuka, kama kushuka kwenye mimbar kwenda chini, huwa ushampa jisim. Na mingineo ambao kwamba hiyo ni darasa lingine kando. Sifa nyingine ya huyu Dajjal, atakuwa hazai, ni aqim. Na sifa ya mwisho atakuwa ni al-kadhabul mudhil, ni mrongo na ni mwenye kupoteza. Na hii sifa ya al-kadhabul mudhil ukiangalia vizuri utakuta pia tayari yaandaliwa. Wewe angalia mtu ambaye kwamba ni mkweli na anyorosha mambo sawa sawa, hata kikaniwi na watu. Wewe ukitaka kuondolewa kwenye cheo chako kuwa mkweli, utafutwa. Wewe wataka kusimama sawa sawa, angalia maadui watakavyokuwa wengi. Lakini kuwa mrongo, paka mafuta, pitisha haya, simamisha yale, utakuta wallahi kuna mtu mzuri kama yule. Ndio Dajjali waandaliwa hao. Kwa hiyo saikolojia ya watu tayari, ki environment ya Dajjal tayari yaandaliwa kwa haya tunayoeleza. Tajisimu ya Mwenyezi Mungu ni kuandaa watu kumkubali Dajjal. Kwa eka mbele warongo na watu wa haki, kwa weka nyuma, pia ni maandalizi ya Dajjal akija asipate tabu, watu wawe ni tayari wana accept jambo kama hilo. Namba sita, huu Dajjal atakuja lini? Zama zake zina sifa fulani? Naam, Dajjal zama zake, alama ya kwanza ni kutozungumzwa. Ye hivi ana habari, asubiri watu hawamzungumzi ndio atokezee. Manake akitokezea wakati wazungumzwa, watu wako aware. Kwa hiyo kusiwe na awareness, watu hawamzungumzi tena. Sasa ataona hapa nina fursa mimi ya kuchukua kura. La pili ni kudhihiri Mahdi. Ukisikia Mahdi ametokezea, Mahdi wa kweli, lakini sio huyu wa kila mwaka anaitoka. Kila mwaka utoka Mahdi, manake Mahdi wa kweli akitokezea, basi na Dajjal atakuja, kwa sababu Mahdi na Dajjal watakuwa katika zama moja. Vile vile kuna mto ambao kwamba ni Red Sea, Dead Sea, al-Bahru al-Mayyit. Hii iko Jordan. Maji yake yakianza kupungua, sio kukauka, kupungua. Na haya maji scientifically report zishatoka yanapungua. Kwa hiyo Dajjal hayuko mbali hivyo. Kuna vitu vingine viko tayari tayari. Vile vile kuna chemchemu inayoitwa Ainu Tabaria. Hii iko baina ya Syria na Palestine. Lakini kwa sababu Muisrael ameingia, ameuteka chemchemu kama hii. Na maji yanayotumika katika Israel yote yanatoka katika chemchemu hii ya Tabaria. Iko karibu na Golan. Na hii pia nayo scientifically yanapungua. Bali katika kanuni za Israel,
mtu akishikwa anaosha gari lake kwa maji haya yuwashtakiwa kotini kwa sababu ya kuyahifadhi maji. Kwa hiyo ni kitu tayari, maji yanakwenda chini katika mto kama huu, chemchemu kama hii. Lingine ni Nakhlu Baysan. Hii ni mitende, kuna mahali Baysan ni sehemu iliyoko Palestine, ya kuwa mitende kama hii itakwama kuzaa. Ikikwama kuzaa, basi Dajjal atakuwa tayari yeye ndiyo yuadhihiri. Kwa hiyo hizi alama za kimakulima, za kimaji, tayari zimedhihiri. Kwa hiyo nitwamsubiri tu Mahdi na watu wakome kumtaja, ndiyo Dajjal atokeze. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitna kama hii. Haya ya mambo ya mto ambao kwamba ni Dead Sea na Tabaria na Nakhlu Baysan, kile kiswa cha Tamimi Dari aliwauliza maswahaba kuhusu vitu kama hizi. Suala lingine, je, atadhihiri kutoka wapi? Atatokea Amerika, atatokea Mexico, atatokea Europe, atatokea Afrika, atatokea wapi? Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba kwa hadithi ndefu, mwisho akawaambia ya kuwa huyu Dajjal atatokea mashriq. Mashriq ni east ya Madina. East ya Madina ni haya maeneo sasa ya Iran na Iraq na nyinginezo zilizoko kule, ndio Dajjal atatokezea. Lakini kuna baadhi za riwaya za kuonesha kuwa Dajjal yuko west. Ulama wakatuambia kuwepo na kudhihiri officially ni tofauti. Aweza kuwepo west, lakini siku ikifika ya kujitokeza akasafiri akaenda zake east, akatokezea kwa east. Na kwa nini awe atatokezea kwa east? Hilo litakuja, tutakuja kueleza. Suala lingine, Mwenyezi Mungu amempa huyu powers gani ambazo kwamba atakuwa akizitumia katika kufanya kazi yake? Dajjal hatakuwa muuaji, yani wa mapanga na kuua namna hii, hatakuwa namna hiyo. Ni kusema tukufa basi, lakini silaha hiyo hatoitumia. Atatumia silaha nyingine. Hizi silaha tutakazozieleza ndio ilipelekea baadhi ya watu kusema Dajjal si mtu, Dajjal ni siasa itakayofuatwa wakati huo. Nguvu za kwanza ambazo kwamba Dajjal atakazopatiwa, na hizi nguvu atakazopatiwa, kuna zitakazokuweko na atakuwa na uwezo wa kuzifanya kila mahali, na ni fitna atakayoieneza kila mahali kwa nguvu aliyokuwa nazo zote hizi. Na kuna nyingine ataenda kuifanya Madina peke yake. Hii atakayoifanya kila mahali, ya kwanza, atakuwa ana uwezo wa kwenda kwenye mji, manake atakuwa akienda kila mji, Mombasa, Malindi, kila mahali ataenda. Ataenda kimwili, ataenda kiteknolojia, hayo ni masala mengine. Lakini kila nyumba atakuwa amefika mtu kama huyu. Akienda atawaambia, nikubalini mimi ni Mungu, kwa sababu hiyo ndio da'wa yake atakayoifanya. Dajjal atakuja ataka kukubaliwa yeye ni Mungu. Sio president, wala si governor, wala si ufalme, la, mimi ni Mungu. Na hili la mimi ni Mungu, sio yeye ni wa kwanza, ilitanguliwa na Firaun. Baada ya Firaun, suala la kujidai uungu lilipotea, watu wakadai unabii, kina Musailama na wengine wakaendelea mpaka katika 1927 hivi, kukatokea waungu takriban 16 Amerika. Kila mtu adai yeye ni Mungu, na kila Mungu alifungua chaneli yake.
Ukifata history ya America 1927, kulikuwa kuna channel za waungu wakiwapatia ibada watu kwa kupitia kwenye TV, kwa sababu hawezi kwenda kumuona Mungu. Sasa leo mfanye hivi, mfanye hivi, na walikuwa wakifanya miracles katika TV. Wewe utafanyika hivi, jambo lafanyika. Taban ni sihri na mambo mengine. Sasa wa mwisho atakayekuwa ndio ni strong kushinda wote hao ni Hudajjal. Kwa sababu yeye atadai uungu na atafanya mambo ambayo kwamba ni mazito sana ya watu kuweza kumkubali kuwa ni Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu Dajjal ni fitna kubwa itakayokuja kuwapata umma. Jambo la kwanza atakaloweza kulifanya akiingia kwenye mji, atawaambia watu nikubalini kuwa mimi ni Mungu na maisha yenu yatakuwa mazuri. Na mkinikataa maisha yenu yatakuwa mabaya. Wale wakimkubali atainyeshesha mvua. Mvua nyesha, tanyesha. Makulima kuwa tomato, viazi, nini, matufaa, vitu vinakuwa haraka haraka. Watu wataangalia uchumi, wataangalia itikadi. Ikiwa sisi hivi sasa, wacha Dajjal, sisi hivi sasa wangapi wanatupa dini yao Dajjal hajaja? Wangapi hivi sasa watu wanatupa dini zao na hajafika kuoneshwa mambo kama haya? Ameweza tu kugurika na jambo la kiulimwengu, kupatiwa cheo, amekuwa ni mwanasiasa, amekuwa si mtu tena wa msikitini, si mtu tena wa Qur'ani, ameitupa dini yake. Kwa sababu nini? Ninakuwa MCA. Amekuwa governor, amekuwa labda hata chifu mara nyingine. Mtu akishakuwa chifu au na basi mimi nishakuwa mkubwa, haendi tena dini aitupa. Kwa hiyo watu kutupa dini, ikiwa twaitupa kwa asbab ndogo kama hizi, mtu kama huyu akutane na Dajjal, amnyesheshe mvua na afanye makulima mbele ya macho yake ya kuwe kwa haraka, na ashike tomato ni kweli tomato, atamkataa kuwa ni Mungu? Na ameshatengenezwa Mungu ana mwili, hilo ndo ni balaa kabisa. Taban masala ya kunyeshesha mvua, je, yatakuwa kwa dua Mungu amkubalie, au ni teknolojia itafika kwenye kimo fulani? Maana leo kuna watu wanaiabudu Amerika kwa sababu ya teknolojia aliyokuwa nayo. Familia ngapi leo haziswali kwa sababu ya kughurika kuona Amerika ndio ni huu kutoswali? Mbona ameendelea bana? Nyinyi Waislamu mko wapi? Sisi tumeendelea kwa swala wallahi. Sisi tumeendelea na saumu. Sisi tumeendelea kwa kusoma Qur'an. Haya ndio maendeleo yetu. Na maendeleo ya teknolojia pia tunayataka. Lakini wewe uwate swala, wavaa visuruali sampuli sampuli, wanyoa vibaya vibaya, wasichana wavaa ovyo ovyo, kwa kuwa yeye sasa amebadilika kwa kuwa amekwenda Amerika au ameathirika na Amerika. Huyu akiteremkiwa na Dajjal, mvua akinyeshewa na mazao akatolewa, atakuwa namna gani huyu mtu? Hatosema huyu ni Mungu. Kwa hiyo utakuta zile ishara za kuwa watu watakubali Dajjal ni Mungu, na Mtume kututahadharisha kusema hii ni fitna kubwa, si urongo, ni kweli, na ishara zake ni hizi ambazo kwamba tuishi nazo. Kabla ya miaka 25 walijaribu kunyeshesha mvua, lakini kwa kupitia mandege. Germany na England na America na baadhi za nchi za Kiarabuni ikiwemo Imarati, ikiwemo Saudia, walitoa mapesa na wale walitoa wataalamu kunyeshesha kiwingu cha mvua kinyeshe mahali maalum. Kwa sababu wanasema mara nyingine hizi mvua zanyesha mahali useless. Akili zao yani zinkwenda hivyo, hizi mvua zinkoseka, zimeshuka mahali sipo. Mashamba yako huku, mvua imenyesha huku. Hebu tutataka inyeshe hapa kwenye hili shamba. Wakatoa mapesa mingi, wakafanya hisabu zao, ukipiga hapa wingu la mvua, ile barafu yake itayayuka, na ikimwagika kwa distance fulani itamwagika baada ya kilomita fulani ndio maji yatapata kulingana na upepo na kadhaa. Wakafanya ile utaalamu wao, mapesa yakatoka mabilioni ya pesa, wakaweka mambo sawa sawa. Wakipiga walikuwa wakusudia mathalan Mombasa inkwenda kumwagika Kampala, sio imwagika Kilifi au Mariakani, la
ilikwenda kinyume 100%. Hawakuwa achieve hata 20 au 30 au 40%. Ilikwenda uko mbali kabisa. Ndio haijafanywa tena hiyo. Watu walifanya mgomo kufanya majaribio hayo. Angalau ingenyesha karibu angesema tumekosea hili na hili, wacha tufanye tena lingine. Sasa labda yawezekana ni teknolojia fulani atakayokuja nayo au ni Mwenyezi Mungu atampatia hiyo kabul. Na masala ya mimea kukua, haya masala ya mimea kukua kila mtu ayaona hivi sasa. Kwa elimu ya ukulima imefika hali mbaya. Tutasema ni hali mbaya, manake inatuletea madhara. Matomato makubwa badala ya kuwa ni miezi mitatu, labda hutolewa kwa mwezi mmoja unusu, utiwa dawa hii, kajazwa na hii, pigwa mahi, pigwa rasha hii, mida hiyo tomato inashakuwa. Miembe yenyewe badala ya kurusha jiwe siku hizo litakuwa namna hii. Miembe mifupi kama hii. Mapapayo inashakuwa mifupi. Yaani kila kitu kishakuwa chapchapo. Express paka vipo vifo, express chakula, express na dajala atakuja na express ya mivua na chakula. Kwa hiyo haya mambo ambayo kwamba atakuja kuyafanya Dajjal, Mtume SAW ameyasema. Ya kuwa mvua itanyesha, atainyeshesha na mimea vile vile atayafanya yakue. Ima iwe ni kabuli Mungu amempatia au iwe ni teknolojia imefika katika marhala kama hiyo, na teknolojia ile iwe yeye ndo ameishika hampi mtu. Kuna kitu katika Uislamu tuakiita ihtikar. Ihtikar ni ujuzi ukaubana watu wengine wote lazima wakutegemee wewe, na hiyo ni haramu. Labda yawezekana akawa ana teknolojia maalum ambayo kwamba haruhusu kumpa mtu, kama vile baadhi ya zakula bila kutaja majina pia huwa lazima uinunue pale, ukienda kwingine haiwi, ukijaribu kuifanya haiwi. Na hiyo ipo katika ulimwengu wa leo. Mashirika fulani yanashika kile kitu, hakikubali kutoa ilmu ya lile jambo, ili azuie yeye utajiri wake kupeleka ni yeye na mambo yote. Na yawezekana ikawa katika hali kama hiyo, wal ilmu inda Allah. Lingine ni kwa huyu Dajjal aweza kufika kwenye mji akawaambia ni kubalini, wakakataa, wakawa ni watu muuminini, wakamjua huu ni Dajjal, basi pale pale ataomba na ataiamrisha ardhi ikauke na mimea ife, na ardhi itakauka na mimea itakufa. Atawarudisha watu kwenye hali mbaya sana, na neema zozote zilizokuwa pale azichukue aondoke nazo. Hebu niambie, sisi hatujafika katika marhala kama hiyo na tuitupa dini yetu. Je, mtu afike kwenye marhala kama hayo kweli atabakia katika imani yake? Ndio tutaona njia za namna ya mtu kujihifadhi na hili jambo, ni mambo kadhaa tutakayoeleza kwa sababu ni hatari isiyokuwa na kipimo. Ndio Mtume sallam akawa asema hii ni fitna kubwa kushinda fitna zote zitakazowapata umati wangu. Lingine, Dajjal atakuwa ana mito miwili. Mto mmoja ni maji, mto mmoja ni moto wa roroma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia lau mtu ataonana na Dajjal katika hali ya kuwa yuko kwenye hiyo mito miwili, basi wewe kama Muislamu nenda kwenye mto wenye moto, kwenye mto wenye moto, funga macho yako, inamisha kichwa chako, kunywa hayo maji. Hayo maji ni baridi wala sio moto. Yaani maana ya kufunga macho na kuinamisha kichwa ni kujiandaa kisaikolojia. Hata Nabii Allah Musa alipoona fimbo inkuwa nyoka akaogopa, kisha ndo akaambiwa la chukua la takhaf. Sasa wewe uone moto utapeleka mdomo kweli? Sasa Mtume sala majua hii kunao udhaifu utapatikaniwa, basi funga macho, inamisha kitwa, tia kitwa chako, utapata hapo ni maji baridi wala si ya moto, wala si moto wenye kuchoma. Angalia hali kama hiyo itakayokuweko, ni fitna kubwa.
vile vile atakuwa ana moto, ana na pepo, lakini ni za urongo. Mtume sawa sallam asema, mtu atakayepambana na Dajjal na akamwambia hii hapa pepo, nikubali mimi ni Mungu, nitakutia peponi, na ukinikataa nitakutia motoni. Kataa, moto ni pepo na pepo ni moto. Moto ni pepo na pepo ni moto. Lingine la mwisho, Dajjal atakuwa vile vile anaweza kuhuisha na anaweza kufisha. Lakini kuhuisha huko na kufisha huko ni ya kisura, si ya hakika. Yani kutakuwa na mazinga umbwe fulani mtu hawezi kuelewa. Na hili jambo litapata baadhi ya watu kwa hadithi sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Dajjal atakutana na barobaro mu'min. Atamwambia nikubali mimi ni Mungu. Atamwambia la, wewe si Mungu. Atamwambia waonaje nimhuishe babako na mamako? Atamwambia wahuishe. Atamhuishia babake na mamake, lakini ukweli ni mashetani, si watu wa kweli. Watatokezea katika sura ya babake na sura ya mamake. Watamwambia mwanangu muamini huyu ndiye Mungu. Kisha Dajjal awafishe. Haya, kufeni sasa. Rudini kwenye makaburi yenu. Angalia mtu akipata madhhar baba na mama ametoka ndani ya kaburi. Ni fitna namna gani? Ni fitna ya hatari. Haya yote Dajjal atakuwa anaweza kuyafanya. Ama litakalokuwa Madina bil khusus, Dajjal katika mzunguko wake atakwenda mpaka Madina vile vile. Na kwa nini aende Madina? Kwa sababu pale pana kiumbe bora, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atataka kuivuruga na kujaribu kutumia pawa zake. Na mtu yoyote ambaye kwamba anaichukia Madina ni munafik. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahih yuatuambia ya kuwa iman yajikusanya ndani ya Madina kama nyoka anavyojikusanya kwenye shimo lake. Nyoka ni mrefu, lakini anapojikusana yuajikunja, yuaingia mahali pake. Na hii imani ilivyosambaa katika ulimwengu huwa central, mahali ambapo kwamba ni katikati pa iman zinapokusanywa ni Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha, upate mahujaji tena wasikome kwa kuwa wanyamaze waone haya, bali watoe na mdomo na wafungue midomo yao na kujifakharisha ya kuwa mimi nimeenda hajj na sikwenda Madina. Ndani ya Kenya tunao na Arabuni pia wapo. Mtu aenda hajj ajifakhirisha kuwa mimi sikwenda Madina. Amekata kilomita zote hizi. Amefika Maka lakini hakukata kilomita 500 takriban za kwenda kwa bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ujue hii risala nakupa. Hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Madina yafukuza wanafik. Nenda kwenye sahih Muslim. Wewe umefukuzwa ni mnafik. Wewe umefanya hajj kuona Al-Kaaba, lakini moyo wako haujafanya hajj. Wewe umekwenda Muzdalifa na umekwenda Arafa, lakini ni mwili ulokwenda, moyo haujaenda Muzdalifa wala haujaenda Arafa. Hujajua Al-Kaaba wala Muzdalifa wala Arafa wala chochote chenye kuhusiana na hajj, madamu umeweza kufika kutamka maneno kama haya. Kweli mtu aweza kwenda hajj akashikika kidharura kadhaa,
asiweze kwenda Madina. Lakini iwe utakusudia kutokwenda Madina, basi wewe umefukuzwa. Ni Madina haikutaki, sio wewe huitaki. Sahih Muslim, Madina huwatoa wanafik. Na tumwangalie sasa Dajjal atakwenda kuwamaliza wanafik waliobakia. Atakwenda mpaka Madina kwenye jabali, na ilo jabali hivi sasa kumejengwa hekulu la Malik Fahad. Ni kama amemtengenezea kabisa, ukija usipate tabu. Na lipo lajulikaniwa, mtu akienda aweza kuliona. Atafika kwenye jabali kama hilo, kisha atawaambia wafuasi wake kuwa ile kule nyumba nyeupe ni nyumba ya Ahmad, yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona msikiti wa Madina kila ukienda madhari ya uweupe yazidi, ikiwemo umbrella zilizoko pale na mataa na mengineo, itakuwa nyeupe maeneo kama yale. Atawambia ile sehemu nyeupe ni nyumba ya Ahmad. Atataka kuingia kuishambulia, atawaona malaika wameitanda Madina yote na mapanga yao wameyatoa, wameyasimamisha namna hii. Sio yako ndani wasubiri anza tukufanye, la, tayari sisi tumeanza, wewe jaribu. Himaya Mwenyezi Mungu ataiwekea Madina. Dajjal atakasirika, katika kukasirika kwake atafanya hizo nguvu alizopatiwa, ataitingisha Madina, itapata rajfa. Ona zile arrajifa za siku ya kiyama. Basi na Madina ataifanyia thalatha rajafat, mitingisho mitatu. Piga tingisho la kwanza litatingisika, watu watajua kuwa ni Dajjal huyo. Sasa wanafiki watasema, eh jamaa tutakufa, watatoka ndani ya Madina. Itatingishwa ya pili, wengine watasubiri. Ikipigwa ya pili, wengine watatoka. Ikipigwa ya tatu, watatoka wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya rajafati tatu hakutobakia munafiki wa kiume wala munafiki wa kike wala fasiki wa kiume wala fasiki wa kike. Wankuja kuchukuliwa na bosi wao. Madina haiweki mnafiki. Chunga moyo wako unapokwenda haji. Jaribu ukaitembelee. Ule ndio mji wa kutembelewa. Ndani yake kuna ashraful khalq, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza kazi yake kama hiyo, ambao kwamba ndio itakuwa ni fitna itakaowapata, ndio ataondoka sasa aelekee Masjidul Aqsa. Huyu Dajjal, hii kazi tunayoizungumza ataifanya kwa siku 40 peke yake. Fatra ya hii kazi ni siku 40 peke yake. Siku ya kwanza itakuwa kama mwaka, siku ya pili itakuwa kama mwezi, siku ya tatu itakuwa kama wiki, na siku 37 zilobakia zitakuwa ni siku za kawaida. Ima kimatendo kazi atakayoifanya ni kazi ataka mwaka, na hii kazi atakayoifanya kwa vile ameshafanya mengi ahitajia tu sasa mwezi, na hapa ahitajia wiki anshakava, sasa ahitajia pole pole. Na baadhi ya watu wengine wamejaribu kutafsiri mwaka ni dola fulani au siasa fulani, mwezi ni nchi fulani, lakini hizo kimanhaji yetu kuhadid nchi katika mambo kama haya, na ndio Al-Habib Abubakar Al-Adani huwa hapendelei katika vitu kama hizi kusema mathalan hii ni Amerika, huyu zama hizi ni Israel. La, madamu Mtume hakuzitaja ziwachilie, kwa sababu lau zitakuja kinyume tutakuja kuambiwa angalia ni mashehe zenu wale wazungumza mambo rajman bil ghaib. Hatutaki rajman bil ghaib. Ataizunguka namna gani kwa siku 40 ulimwengu mzima? Yawezekana atazunguka kwa mwili wake, Mungu atampa uwezo kama huo. Yawezekana akauzunguka kiteknolojia, akawa yuko mahali, mobile ziko kila mahali, program live, breaking news, akafanya analolitaka kama hivi sasa tunavyoyafanya mambo live. Kwa hiyo hilo lawezekana na hili lawezekana. Ulama nyuma
kwa vile hii teknolojia hawakuiona na kila mtu huizungumza hii mambo kulingana na ilmu ilivofika. Ulama wa nyuma walisema kuwa labda huyu Dajjal atapata ile sifa ya al-alamul mithali. Kuna al-alamul juthmani na kuna al-alamul mithali. Al-alamul juthmani ni huu mwili wenyewe huu ambao kwamba naushika original. Na al-alamul mithali ni ule mwili mwingine wa kopi. Na hili hupatikaniwa kwa watu. Na alimamu Suyuti ana kitabu amekiandika al-qawlul jali fi tatawuri nabiyyi wal wali. Na kunao kama al-qadhib, huyu ni katika watu ambao kwamba alikuwa akionekana mahali pasita kwa wakati mmoja. Itakuwa ni alam al-mithali imeonekana kule na al-alamul juthmani iko hapo. Huku kwetu labda Sheikh Rocket mara nyingine huonekana huku na kule na kule, hili ni jambo halipingiki. Hivyo ni kitu chaweza kukubalika. Kwa hiyo yawezekana Dajjal akawa ana al-alamul juthmani na al-alamu al-mithali. Au yawezekana ni mwili wake wenyewe hiyo hiyo ya juthmani bila ya mithali, lakini Mwenyezi Mungu ule wakati ataufanya yawe, au kiteknolojia, yote yawezekana. Lakini mwisho Dajjal atakufikia. Wafuasi wa Dajjal watakuwa ni kina nani wenye kumshangilia na kumtilia nguvu jambo kama hili? Wafuasi wa Dajjal watakuwa ni wingi, lakini zaidi watakuwa ni Mayahudi wa kutoka Asfahan, na watakuwa ni Mayahudi 70,000. Hii ni namba imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima iwe 70,000 bimaana al-kathra, kwa sababu huja 70 mara bimaana al-kathra, 70 dhiraan bimaana kathra, na hii kaja 70 yahudian bimaana al-kathra, yani kwa maana ya wingi, au ni idadi yenyewe 70,000. Na hii Asfahani ni mji uko Iran, baina ya Asfahan na Tahran ambao kwamba ni capital city ni takriban kilomita 340 baina ya Tahran mpaka hapo Asfahan. Na Asfahan ni mji mkubwa umeimarika mzuri. Hivi sasa Asfahan Mayahudi wanao jengo la ibada wapo. Kwa hiyo hatuzungumzi Mayahudi watakaokwenda, la tuzungumza kitu chipo. Lakini Mayahudi mpaka sasa katika nchi ya Iran wako takriban 1035. Kwa hiyo bado tutataka wa double ikiwa hii namba imekusudiwa 70,000. Kwa hiyo bado kidogo. Ima watu watagura wende kule au watazaana, Allahu aalam. Lakini hivi sasa wako takriban 1035. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu hawa Mayahudi 70,000 kwa watakuwa wamevaa toyalisa. Toyalisa ni nguo nene ambayo kwamba inawekwa namna hii kwenye kichwa. Yaani kama hizi hagal zinavyofanyika, lakini inakuwa kitambara chake ni kizito. Na Mayahudi wa Asfahan wanafanya hivyo. Yule shekhe wao mkubwa uvaa mpaka juba akaweka na toyalisa. Ukiingia kwenye Google utawapata. Kwa hiyo ni vitu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza, tayari zimeshaanza mazingira yake kutengenezeka. Kwa nini Mayahudi? Kwa nini siwe Manaswara? Kwa nini siwe Waarabu? Kwa nini siwe wa China? Kwa nini siwe wa Hindi? Kuna watu wengi. Sababu yake vitabu wa manabii vote vimesema kuna mtu anayeitwa Almasiya atakuja. Kuna mtu anaitwa Almasiya. Huyu mtu atafanya jihad, ataeneza uadilifu, ni wa kusimama na haki, atapanda mnyama. Sasa wakawa Mayahudi wamtefuta atokezee. Alipokuja Nabii Allah Isa, Manaswara wakasema
huyo almasia ni huyo hapa Isa ameshakuja. Na ndio Wakristo utakuta vile itikadi yao kwa Nabii Allah Isa. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu tukasema la, huyo hata alozungumzwa kwenye Biblia atafanya jihadi, atapanda punda, si Yesu bali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye huyu almasia. Kwa hiyo kiswa cha masia kwa manaswara kimemalizika, kiswa cha masia kwa Waislamu kimemalizika. Mayahudi bado wamsubiri masia aje. Sasa atakavotokezea Dajjal watasema huyu ndio yule masia, si Yesu wala si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana watatoka kwa shangwe waende wamuunge mkono na wamsaidie katika hii kazi yake. Hiyo ndio sababu ya kuwa ni Mayahudi. Mambo mawili ya mwisho kwa sababu ya wakati umekwenda, au matatu lakini nitayafupisha. Watu watakuwa ni wajinga kiasi hicho kumkubali huyu mtu baada ya haya maelezo? La, ni watu wametengenezwa kukubali hilo. La kwanza ni maasi ya makubwa yanayofanywa na Waislamu katika kuacha at-taakul wa tafakkur. Qur'ani yatuambia watu wafikirie, aya za afala yatafakkaruna afala yaqilun liqaumin yatafakkarun liqaumin yaqilun. At-taakul wa tafakkur ni ibada. Sasa tutaitupa ibada ya tafakkur, ya mambo kuyakubali kwa kipimo cha akili kuwa inawezekana, twataka mambo ya kuona na macho. Lisoonekana na macho silo, hata kama la kubalika na akili. Na hii ukiangalia mabarobaro wa sasa wanaokulia hawakubali mambo yanayokubaliana na akili, wanataka manjo mambo ya kuona kwa macho. Haya ni maandalizi. Watu watafika hadhi hiyo ya kuwa la, Mungu asoonekana na Mungu anayeonekana, na mimi nimeshajengeka kukubali kinachoonekana na hichi kisichoonekana ni kitu hakiingia akilini, eti kinakuwa hakiingia akilini kwa sababu hakionekani. Basi moja kwa moja watamkubali Dajjal. Ndio maana twakariri tena kutahadharisha kuvunja akili za mabarobaro, kumfanya Mungu awe ni mwili. Hili swala la Mungu mwili ni hatari sana, kwa sababu wanamfanya mtoto usikubali Mungu wa kukubalika na akili, mtake na Mungu unaweza kumuona kwa macho kwa viungo vake. Na ndio Dajjal atakayekuja kwa viungo. La pili, watu watakubali kwa sababu ya ufukara na utajiri, na hilo tumetangulia. La tatu ni kwa sababu zile khairati zitakuwa zimebanwa. Huyu atauliwa namna gani? Ufupi wake, Dajjal ataondoka kuelekea Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa atakuweko Mahdi, tayari yuko Mahdi katika Masjidul Aqsa. Nabi Allah Isa atateremshwa wakati Dajjal yuelekea Masjidul Aqsa. Ndio Nabi Allah Isa atashuka. Atakaposhuka atafika Masjidul Aqsa, atawaona watu wakimu swala, wataka kuswali Nabi Allah Isa. Mahdi atakapomona atamkaribisha, atakataa, atasema la, nyinyi kwa nyinyi ndio muna haki ya kuwa maimamu, kwa sababu sisi ni ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, tuna sharaf. Yeye akija pia atakuwa ni katika ummati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mahdi ataswalisha. Baada ya kuswali watajuana. Baada ya kujuana, Nabii Allah Isa atawaambia huyu Mahdi shari lake limezidi, tuungeni jeshi tutoke tukamuue. Sasa huku Nabii Allah Isa ameandaa jeshi kwenda kumua Dajjal, na Dajjal ametoka kule wenda kuivamia Masjidul Aqsa. Watakutana barabarani katika kijiji kinachoitwa Dan kilioko Palestina. Hapo wakikutana,
Dajjal akimwona Nabii Allah Isa atamjua, atataka kukimbia, kwa sababu ajua huyu ndo atakayenimaliza. Alipotaka kukimbia, Nabii Allah Isa atamrushia mkuki, mkuki kama ule utamgonga chini ya kitovu na pale pale atakufa. Atakapokufa, watu wake wataanza kukimbia na kusambaratika. Wale mu'minin walokuwa na Nabii Allah Isa watawavamia wale ambao kwamba walokuwa na Dajjal kuanza kuwaua. Hapo sasa ndio mawe, miti, mtu akijificha itakuwa mawe na miti ikiwaambia Waislamu, njoo, Yahudi yuko hapa, njoo muue. Ndio watakuwa wakiuliwa, isipokuwa kwa mti mmoja ambao kwamba utakuwa hautamki maneno kama hayo, na ndio mti ambao kwamba hivi sasa wamezwa kwa wingi. Hiyo ndio kufa kwa Dajjal. Lakini sisi tutajihifadhi namna gani? Na ndio tumalize. Tutajihifadhi kwa anayofuata. Ya kwanza, yenye kukuhifadhi na Dajjal sio ilmu hisi, bali ni ilmu maanawi. Nini ilmu hisi? Kwa umejua nkipofu, umejua mfupi, umejua mweupe, hii ilmu uliyojua haikusaidii kuepukana na fitna yake. Bali ilmu itakayokusaidia ni ilmu maanawi, ni Uislamu wako na imani yako na vitendo vako ndani vikikaa sawa sawa, ndizo zitakazokusaidia. Bimaana kujua kwako ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na asokuwa Muislamu kujua ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadar Rasulullah haimaanishi wakati wa kufa utaitamka. Kutamka ni ibada za ndani, ndizo zitakazowezesha wewe utamke, si masala ya kwa umehifadhi. Malaika watakapokuuliza, usione kwa sababu umezihifadhi madrasa ndio utaenda kuzijibu, la, ni masala ya imani yako ilikuwa udhibiti namna gani, ndio itakayokusaidia pale mahali. Kwa hiyo ni masala ya maanawi, si masala ya hisi. Ya pili ni kumkimbia, usifanye udaku. Yaani umesikia Dajjal amekuja, umpanda treni umkimbie uenda Nairobi kumwahi, kumuona huu vituko zake ziko namna gani? Mtume SAW asema Dajjal akidhihiri mkimbie. Mkimbie. Kisha Mtume SAW akasema watu wawili watafitinika, wanawake na watoto, kwa sababu wana udaku. Wanawake na watoto wakisikia Dajjal yuko kule hata subiri mbio atakwenda. Kwa hiyo tuambiwa, la, ukisikia Dajjal kesho ana program Mombasa, toka Mombasa kimbia zako Malindi. Atakuwa na program Malindi, toka Malindi nenda zako Gongoni. Towe mkimbie, tafuta ndege panda nenda Nairobi. Usijifanye una ushujaa utamweza, atakuangusha. Ni mtu hatari. Kwa hiyo lingine ni kumkimbia. Lingine ni kuhifadhi aya 10 za Suratul Kahf za mwanzo, au kuhifadhi aya 10 za mwisho, kwa sababu riwaya zimehtalifiana. Na wengine wanasema ni kuzisoma aya 10 za mwanzo au aya 10 za mwisho. Ama kuisoma Suratul Kahf yote ni kwa sababu ya nuru, inakupatia nuru. Na ukisoma yote huwa automatic umesoma zile 10, pia unapata na hii advantage ya pili. Lingine ni kuna dua ambayo kwamba mtu akihifadhi, akikutokezea Dajjal ghafla, ukisoma dua kama hiyo atakukimbia na hatoweza kufanya kitu. Ukimwambia kadhabta lasta rabbana lakin rabbuna Allah alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna wa na'udhu billahi mink. Mtume SAW asema fala sabila lahu alayka, hatoweza kukufanyia jambo lolote. Hata kwa Kiswahili, si lazima Kiarabu. Lingine ni katika attahiyat. Ona hatari ya Dajjal. Sisi twaswali mara 5 katika kila attahiyat. Huwa kuna dua, ni vizuri mtu asikose kuileta. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Hii uletwa katika Fatiha, katika at-tahiyat, ambaye kwamba jahifadhi, mshike shekhe leo leo, usichelewe. Nenda akuandikie uanze kuihifadhi. Na hata ukawa akili yako mzuka wa mwisho, kichwa hakishiki, kila siku ihifadhi kilima kimoja, wiki moja itaingia. Na hasa ukiwa ni injinia au daktari, mara moja kuihifadhi, kwa sababu hawa wana vilma vigumu, hata kutamka ni taabu.
atashindwa kutamka vilima hivi na kuhifadhi hivi. Hawa ndio haraka waende wakakae, waziandikie, waanze kuzihifadhi hizi dua. La mwisho ni kuwepo katika sehemu nne wakati huo, ima Maka au Madina au Masjidul Aqsa au Tur Sina. Hizi ni sehemu nne Dajjal hatofika. Hapa nitatosheka na poleni, naona wakati umesonga sana, lakini natarajia yale niliyokusudia mengi nimeyataja, na risala ya Dajjal na hatari yake pia nataraji inshallah taala imefika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.